ambao waliandamana, nikasema hivi, narudia tena. Nilisema vijana ni wapumbavu walioandamana. Kwa nini? Kwa sababu wanaandamana alafu wanasema wanataka maandamano. Yaani kwenye maandamano wanaandamana, wanafanya vurugu, wanasema wanataka maandamano. Tunataka maandamano. Nikasema ni wapumbavu, ni washenzi, ni hawana akili. Narudia tena. Sio kwamba nilizungumza kwa bahati mbaya, hapana. Nilikuwa na maanisha. Na upumbavu wao umezilika kwa kufanya maandamano tarehe 29. Kuna watu wamechomewa magari yao, kuna watu wameharibiwa, wamechomewa nyumba zao, kuna watu wameharibiwa ofisi, kuna watu hawajafanya biashara, kuna watu wamekana njaa ndani ya karibia siku 6. Watu tumekazania tu, tunasema tuombe amani, lakini kuna vitu vingine tuambiane tu ukweli. Kuna baadhi ya mambo sio. Mimi binafsi swala la watu kuvunjiwa vitu vyao, yani mimi mtoto wa kimaskini ninaelewa ugumu wa mtu kupambana kuanzisha biashara kake. Kuna jamaa zetu wamevunjiwa maduka yao, walikuwa wanafanya biashara za kuuza nguo. Kuna wengine wamevunjiwa tu duka twao. Just imagine, mimi hawakujua hata kama hiyo supermarket ambao wamevunja ni yangu, lakini wamevunja na hawajui kama ni ya kwangu. Kwa hiyo kwenye swala la haya mambo yaliyotokea, tuambiane tu ukweli. Twende mbele, twende nyuma. Mfano, chukulia wewe ndo una sheli, unamiliki sheli. Hiyo sheli umejichanga, umekopa mkopo benki. Umepewa bilioni 1 na ngapi? Una mkopo benki unaotakiwa kurejesha kila mwezi. Alafu watu wamechoma. Imagine una kaduka kako, umekopa hela kwenye vishirika hivi visakos. Watu wanaenda wanaharibu duka lako, wanabomoa, wanachukua kila kitu. Just imagine umefungua kakitu kako au umekopa kako kagari, au umenunua kagari kao kanakupeleka shuleni nani wapi, ofisini. Watu unakuta wamebomoa hilo gari na wamechoma moto. Kuna ndugu zetu kutofautiana kiitikadi. Yani mimi kuwa CCM, wewe kuwa Chadema isifanye kuwa maadui mpaka tukataka kuuana.